Mambo vipi? Naitwa Lama Malage, ni meneja wa TikTok Pub and Lounge. DSTV Business ni huduma maalum kwa ajili ya wafanyabiashara kama bar, hoteli na vifurushi vyake ni tofauti na vya watu wa nyumbani. Mimi ni mteja wa DSTV Business ambayo nashuhudia michuano mbalimbali kama La Liga, UEFA, Serie A na ninatumia kifurushi cha Play ambacho ni maalum kwa ajili ya bar. Siku ya Jumapili tarehe 17 DSTV pamoja na EFM watakuwa hapa hapa mjengoni kwa ajili ya kukurushia michuano kati ya Simba Sports Club na Orlando Pirates ya South Africa. Hii ni michuano ya robo finali. So cha kufanya ni kufika kwa sababu DSTV na EFM watakuwa wanatoa zawadi kwa watakaoweza kubashiri mchuano huo. Utakaoluka live kupitia DSTV Super Sports channel namba 225 kwenye kifurushi cha Play DSTV Business.